Ikiwa sasa ni msimu wa zao la parachichi mkoani Njombe, kampuni ya Agri Irrigation kutoka mkoani Arusha inayojihusisha na drip irrigation, yani kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone, inakukaribisha wewe mkulima wa zao la parachichi kupata huduma ya kufungiwa mifumo bora ya umwagiliaji katika shamba lako kwa njia ya matone. Kampuni hii inakufungia mifumo ya maji kwa bei rahisi, lakini pia kampuni hii inajihusisha na utengenezaji wa greenhouse, mabwawa ya kuhifadhia maji na ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki na vifaa vya kuchakata asali. Kampuni hii inapatikana katika jengo la NCCF Karoleni jijini Arusha katika floor namba 5. Ukitaka kupata huduma hii ya kufungiwa mifumo ya maji katika shamba lako la parachichi kwa kuwewe mkazi wa Njombe, piga simu namba 0758 26 11 11. Mkulima wa parachichi unakumbushwa, parachichi ni maji. Tumefanikiwa kuratibu serikali kuhamia Dodoma, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi ni mashahidi, na ndio maana leo mnatuona tuko hapa. Kazi hii inafanyika hapa Dodoma kwa sababu sasa ndio makao makuu ya nchi. Vinginevyo tungekwenda kufanyia Dar es Salaam, lakini hapa sasa ndio jiji, makao makuu ya nchi. Na kule Dar es Salaam tunaweza kusema sasa kule ni Mkoani, tutakuwa tunaenda kutembelea kule kwenye jiji la Mkoani. Kwa hiyo ninataka tu nikumbushe kwamba mwaka 1978 tulianzisha CDA, serikali ilianzisha CDA kama mamlaka ambayo ndio ilipewa jukumu la kusimamia uendelezaji wa jiji hili la Dodoma na serikali kuhamia hapa. Lakini mwaka 2016 tulifanikiwa kuiondoa CDA kama mamlaka na tukaiunganisha kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini tumepata mafanikio ya kutosha. Mmeona mwaka 2018 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliweza kupitisha sheria ya tamko la kuitambua Dodoma kama makao makuu ya nchi. Hii ilikuwa ni ndoto ya hayati baba wa taifa toka mwaka 1973, lakini serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, kwa mwaka huu wa fedha ametenga fedha za Tanzania bilioni 300 kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kujenga sehemu tunakwenda kujenga awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya kule Mtumba, na fedha zimekwisha kutengwa, lakini sehemu ya fedha hizo zitaendelea kuimarisha miundombinu ya maji, maji safi, maji taka, barabara, njia za chini za umeme, njia za chini za mawasiliano, njia za chini za bomba la kusafirisha gesi, mkongo wa mawasiliano na miundombinu mingine ambayo inahitajika. Na sasa eneo la kwanza ambalo ninataka kulizungumzia ni eneo la mifumo ya tehama. Sasa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, katika kuimarisha na kuboresha utekelezaji wa majukumu yetu, ofisi ya Waziri Mkuu imefanikiwa kufanya mabadiliko makubwa ya kiutendaji kwa kutumia mifumo ya tehama, na lengo letu ilikuwa ni kuhakikisha tunaboresha utoaji wa huduma kwanza kwa wananchi, kuongeza tija katika utendaji wa serikali kwa ujumla. Na kama mnavyofahamu, ofisi hii inaratibu shughuli zote za serikali kwa ujumla wake, lakini vile vile mifumo hii imetusaidia sana sana kuboresha utendaji kazi katika vitengo na taasisi ambazo zinafanya kazi chini ama ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa mfumo wa kwanza ambao kwa kweli umeleta mageuzi makubwa sana kwenye taifa letu, mfumo huu unasimamiwa na taasisi hiyo ambayo nimeisema kwa mujibu wa katiba ni taasisi huru, Tume ya Uchaguzi. Ninyi wote wa Tanzania wenzangu mmeshuhudia mageuzi makubwa ya uendeshaji wa uchaguzi kupitia tume hii ya uchaguzi tulionayo, ambayo iliundwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa sasa kwenye mifumo, tume hii imeweza kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa uandikishaji wa wapiga kura maarufu kama BVR. Huko nyuma hatukuwa na BVR. Usimamizi uandikishaji haukuwa ukitumia hii mifumo. Lakini kwa sasa tunajivunia sana, taasisi yetu hii imeanzisha biometric voters registration system ambayo imeweza kufanya kazi vizuri sana kwa chaguzi ambazo zimeanza kutumia mfumo huu. Lakini mfumo wa BVR unaunganishwa pia na mfumo wa utambuzi wa alama za vidole ambao tunauita automatic fingers identification system, vinakwenda sambamba. Haya ni matunda makubwa ambayo tunajivunia sana ndani ya ofisi yetu, kwa sababu taasisi hiyo ambayo sisi tunaisimamia kisera lakini iko huru kwa mujibu wa katiba imeweza kufanya mageuzi hayo makubwa.
Lakini uko mfumo mwingine ambao tayari ulishaanza kufanya kazi, hata katika uchaguzi uliopita umefanya kazi nzuri sana, ni mfumo wa usimamizi wa matokeo, yani results management system. Na mliona matokeo ya uchaguzi yalitoka kwa haraka sana, ni kwa sababu ya uwepo wa mfumo huu. Lakini tulikuwa na upo mfumo ambao tume ya uchaguzi wanao mpaka sasa wa uandikishaji wagombea, yani candidate management system. Na mfumo huo pia umefanya vizuri sana katika kuhakikisha unaweka kumbukumbu za wagombea wote katika nchi nzima. Lakini mifumo mingine ilikuwa ni mifumo